Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ufuatao ni ushuhuda wa huyu kijana kutoka nchi ya Marekani, anaitwa Brother DeVante. Hii ni kwa ajili ya wale ambao bado wanaona labda bado wana maisha, wana muda, mambo ya mbinguni na jehanamu ni upuuzi. Lakini siku hizi za mwisho Mungu amezidi kuhimiza watu wa Mungu, anawapa nafasi, anatupa nafasi ya kutubu. Hasa vijana au hata wazee au hata wazima, wengine wameokoka tayari lakini hawajui kwamba kutokana na matendo yao na kuchukulia vitu kwa urahisi, kwa kweli hawataishia mbinguni. Kwa hiyo mimi ninafanya nafasi yangu, ninatafsiri kwa wale ambao wanahitaji. Kuna wengi wamesema wanahitaji hizi tafsiri, kwa hiyo nitatafsiri, kuna mtu itamgusa. Karibu sana, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni video yangu ya kwanza, na sidhani kama ni ya kwanza, lakini ni video muhimu sana. Nitakwambia jinsi ambavyo Mungu amenipeleka jehanamu, nilichoona, nilichohisi, nilichopitia na nilichoona. Sitaingia kwa majina hasa niliowaona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kuongea sana. Mambo mengi nimejaribu kumtumikia Mungu, kwa sababu nilikuwa nimenyamaza na hili kwa muda mrefu. Naona sasa hivi ni muda wake kusema haya na zaidi. Nitajitahidi kutoa video zaidi kuhusu unabii ambao Mungu amekuwa akisema nami na kunionyesha, sio kwa ajili ya taifa hili tu kwa Marekani, bali kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo leo nitaongelea jinsi ambavyo Mungu alivyonipeleka jehanamu. Nilipofika miaka 16, nilirudi nyuma. Niliokoka nilipokuwa miaka 16, nikarudi nyuma. Nikaingia jeshini katika mwaka 2017. Nilipokuwa jeshini, nikarudi kwa Bwana Yesu, nikaokoka tena. Alinirudisha, alinivuta kwake. Ninashukuru sana kwake. Ningeweza nikafa katika dhambi yangu, ningeweza nikauawa kwa njia yote ile, kwa sababu najua shetani amekuwa akinitafuta kwa njia mbalimbali kuniondoa hapa duniani. Ninampa sifa, nampa utukufu, namshukuru sana, namsifu mno. Ningeweza nikafa dhambi kwenye hiyo jehanamu, ningeishia kwenye hiyo jehanamu aliyonionyesha. Lakini amenionea huruma kuja kunikuta pale nilipokuwa nimepotea. Kwa ninashukuru daima. Lakini kurudi kwenye kisa hiki, kama nilivyosema, niliojiunga na jeshi mwaka 2017. Nilioa mwaka huo huo. Mwaka 2018 nilikuwa nimetumwa huko Hawaii. Kwa hiyo familia yangu ilichukua muda kuja kuungana na mimi, mke wangu na kijana wangu, mtoto wa kiume. Mwaka 2019 waliweza kuja kuishi na mimi. Tulikuwa huko Hawaii. Usiku mmoja, nadhani ilikuwa September 10, tarehe 10 mwezi wa 9. Haleluya. Hakukuwa na kitu chochote tofauti usiku huo. Ilikuwa siku ya kawaida kama siku zingine. Sikuwa nimefunga, sio kama nilikuwa nimeomba kwa ziada kuliko siku zingine. Nadhani niliomba siku moja tu siku hiyo. Lakini usiku huo nikaenda nikalala, kaingia usingizini. Nilipoingia kulala, nilipolala nikajikuta kwenye hii ndoto. Na nilikuwa katika jengo hili. Hili jengo lilikuwa linapendeza sana. Ni kama hekalu. Kila kitu kinang'aa,
kila kitu kwa tofauti. Mpaka kuna zulia nzuri jekundu. Nilipoangalia, nilipoangalia chini, nikaona watu wanne. Watu wanne. Nikawa na shangaa kwa sababu ninawajua hawa watu, nilikuwa nawajua. Mmoja sikuwa namfahamu, ila waliobaki nilikuwa nawafahamu. Nilikuwa nawafahamu. Niwatambua. Walikuwa wanaume wanne. Wawili kati yao walikuwa ni wachungaji. Wawili walikuwa umri wangu na mwingine alikuwa mdogo kuliko mimi kidogo kiasi. Nikawaona, lakini walikuwa wako chini kama wanaomba. Wameungana mikono, wamesujudu, wapiga magoti, vichwa chini wanaomba. Kwa sababu moja au nyingine walikuwa wanaomba. Nikasema kwa nini kinatokea? Kuna nini? Bwana, kuna nini sasa hivi? Kuna nini kinaendelea? Hivyo nilipokuwa nawaza hivi, mara moja tu wakapotea. Wakapotea tu, sikuwaona tena. Nilipoona, yani nafsi zao zilikuwa zimeondoka. Mabaki yao yalibaki kama majivu. Kulikuwa hamna miili tena, bali majivu pale walipokuwa. Kwa miili yao iligeuka kuwa majivu. Walikuwa wameenda mahali roho zao, sijui wapi. Nilipokuwa nimebaki pale na shangaa, nikasema wow, nini kimetokea hapa? Ni mbona nimechanganyikiwa? Nashangaa. Nilipokuwa nawaza hivi, mara tu nakumbuka kuwaona wao katika roho zao. Nikiwaona wakiwa katika roho. Wote walionekana kama rangi ya kijivu, ndio ninachoweza kuelezea. Nilikuwa lakini wao ni roho saa hizo. Sio tena kimwili, bali roho. Mara sikuwaona tena. Nikasema kwani sasa wameenda wapi? Mbona sielewi Bwana, Bwana Yesu? Sielewi nini kinachoendelea saa hizi. Ghafla wakati nafikiria hivi, kama nilivyokuwa nasema, nikaona kama kitu kimenivuta. Siku hisi kama ni, lakini ghafla nilikuwa nimevutwa kwenda chini ya ardhi. Yani ghafla nilikuwa naenda haraka mno. Yani siwezi hata kuelezea ni haraka kiasi gani. Sijawahi kuendesha na gari haraka kiasi hicho. Nilikuwa naenda haraka mno chini ya ardhi. Jinsi nilivyokuwa naenda, ikageuka giza. Kila kitu kawa giza kabisa. Ghafla nikaona mmoja wapo wachungaji. Mmoja wapo wachungaji anateswa. Niliona watu wengine pia wanateswa, lakini huyu pastor nakumbuka. Huyu hili pepo likuwa linamtesa huyu mchungaji. Yaani ilikuwa ni mbaya. Anamtesa. Nikasema Mungu, kwa nini wachungaji wako huko jehanamu? Nilijua nilivyoenda kule chini. Nilikuwa najua naenda wapi. Yaani roho yangu sikuwa na haja kuambiwa na mtu naenda wapi. Sikuwa na haja kukumbuka mstari wa Biblia au mtu kunipa maelezo. Nilijua naenda wapi. Wala sikuwa na haja kuelezewa hapa nilipo ni wapi. Nilikuwa najua ninakoenda. Yaani kuna kitu katika ukiwa katika ulimwengu wa roho, kuna vitu fulani unavielewa bila mtu kukueleza. Yaani unajua tu. Hakuna mtu akukupa kukuonya, kukuelezea chochote kwako. Unajua. Na nilipokuwa navutwa na anguka, nilijua. Nilijua wapi naenda.
Nikamwona huyu mchungaji anateswa na huyu pepo. Nikasema nini kinaendelea? Nikasema mbona sielewi? Yaani ni kitu kibaya, nilikiona kitu kibaya mno. Yule shetani alikuwa ni kama ana vyuma anamtumbukiza yule nani. Yaani yule mchungaji wanapasua mwili wake. Ni vitu vibaya wanavyofanya kule, niwaambieni. Vitu vibaya. Yaani hata kuelezea. Wanakuchana. Hawana huruma yote, wanakuchana na kufungua wazi tumbo lako, mwili wako. Wanatoa utumbo bila huruma yote. Wanavuta miguu, wanang'oa mikono, wanang'oa. Tena wanacheka, wanakuangalia ndani ya macho yako wakifanyia hivyo. Yaani wanafurahi kufanya mateso hayo. Hakuna rehema, hakuna huruma. Wala hawafikiri mara mbili. Yaani nikikuwa kitu kibaya mno. Na wala hapo nilikuwa bado sijaingia sehemu mbaya kuliko zote za huko jehanamu. Nilikuwa hata bado ndio sijaingia huko kwenyewe jehanamu kwenyewe yani. Hapo nilikuwa ni kama pale mwanzoni tu. Mwishoni nikaweza kufanikiwa. Nilivyoona yote haya, nilikuwa bado naendelea kuvutwa. Nilikuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa navutwa haraka mno. Kiasi kwamba sikuelewa kwamba nilichokuwa nakiona kwa yule mchungaji. Nikasasa unaangalia movie imekuwa slow motion, imepelekwa taratibu. Ninaangalia kama vile nimesimama wima, nimetulia, lakini kwa bado naendelea kuvutwa. Ni kitu cha ajabu sana. Nilikuwa nashangaa. Mwisho nikapelekwa chini kule kabisa. Hii sehemu ilikuwa hamna chochote isipokuwa giza. Kabla sijafika sehemu hii, nilihisi hofu, lakini sikusikia kitu chochote. Ila nilipofika kule chini ninakopelekwa, nilianza kupata hisia kila kitu. Yaani jinsi ambavyo Mungu alivyo, hii sehemu ni kinyume na Mungu alivyo. Kuna kuchukiwa, hakuna huruma, hakuna rehema. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni upendo. Kule ni kinyume cha haya. Hakuna neema. Mungu ni mvumilivu. Kule hakuna kusubiriwa, hakuna subira, hakuna vumilivu. Ni mateso kila sekunde. Biblia inasema hakuna mapumziko, samahani, matamshi. Hakuna pumzika kwa waovu. Huna wakati wa kupumzika, huna pa kukimbia, huna pa kujificha. Kila kitu kiko wazi, hasa wewe, uko wazi. Hawa, yani hii, haya majitu, nilikuwa nayangalia, haya majitu niliyoona, mapepo haya, urefu wao ulikuwa futi 15 angalau. Yani mfupi kwa katika wao wote ni futi 15. Mimi ni mrefu futi 6. Walikuwa futi 14-15. Na walikuwa ni wana mijitu, wana nguvu. Huwezi kukimbia ukawashinda. Ukimbie wao wanapiga tu hatua, wanakuchukua tu. Wananyoosha tu mkono hivyo, wanakuvuta. Ndivyo wakubwa alivyo na wana nguvu. Yani ni kitu kisichoelewa. Unaonapochukua kafimu, yani unachukua kopo labda la soda unakunywa, wao wanakukamata vile, wanakuvunja mifupa, wanafanya chochote wanachotaka. Hauna utashi tena. Hauna kujitawala ukaamua unataka kufanya hivi au kufanya kile. Unakuwa umepewa kwa utashi wa shetani na mapepo yake. Wanafanya wanachotaka. Na ni wengi mno, ni wengi mno. Nilipoangalia hivi, ni kama vile
ile chuki iliyojaa kwenye macho yao na chuki iliyojaa iliwazunguka. Yaani ile chuki na ni inatosha kukuua wewe mwanadamu. Ile chuki tu iliyojaa ndani yao na ghadhabu. Wana chuki walionayo kwako mwanadamu. Haielezeki. Haijalishi mtu anamchukia mtu mwingine kiasi gani. Si kitu kulingana na chuki walio wale mapepo kwa mwanadamu. Hawana upendo kabisa. Hata ounce moja, hata pasenti moja. Hata 0.0.0% ya upendo. Hakuna upendo kabisa. Wanakuchukia mno. Na utaona jinsi ambavyo walikuwa wanawatendea watu kule. Kilicho nishangaje zaidi. Yaani sikuona bado moto. Kwa sababu ninajua watu wanasemaga kule kuna moto. Unadhania moto moja kwa moja. Nikasema Mungu sitaki kwenda nikapata moto. Sasa hivi ninasema Mungu sitaki kwenda jehanamu nikateswa. Yaani nateswa kila siku. Mungu sitaki mtu ananichoma spoko ya moto kwenye sehemu zangu za siri. Mwingine ananichoma spoko kwenye koo langu. Hufi? Hai uchungu hauishi, mateso hayaishi. Yaani kitu kinachoendelea, kinajirudia. Hakuna kupumzika, huwezi kufanya chochote, huwezi kukimbia. Ni sasa ni kipande tu cha toilet hivi. Ukilingana na wao, wanakuchana wanavyotaka. Unajua jehanamu hakuumbwa kwa ajili ya wanadamu. Sisi ni sasa karatasi tu kule. Kule mbinguni. Ni sasa karatasi ya chooni kule jehanamu. Tamani. Jehanamu. Giza lililoko kule jehanamu. Unaweza ukalihisi. Yaani ni uwepo wa wenyewe tofauti. Ni giza moja kwa moja. Lakini kwa sababu Bwana ninaamini alikuwa pamoja nami. Pia niliona kama vile Mungu aliniachia kidogo linione yani vile vitu kwa sababu nilikuwa nina mwangaza wa kunitosha kuona. Ninaweza kuona kila kitu. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Na nakumbuka sikumbuki mambo yote kabisa ile nilikuwa naona vitu. Vitu vya kutisha. Mno. Nilivyoweza kufika kule. Niliona nimeachwa kabisa. Nilijua. Haya mapepo. Wakinikamata. Walikuwa hawanioni. Nilifunikwa na kitu katika mwingu wa roho. Hawakuwa hawanioni. Walingeniona. Wangenikamata. Ningekaa pale milele. Palikuwa ndio nyumbani kwangu. Ninajua bila kuwa na wasiwasi pale ningebaki palikuwa nyumbani kwangu. Nilikuwa nahisi uwepo wa Mungu ukinilinda. Sikusema ila nilikuwa naona Yesu alichokuwa anasema. Lord, Bwana, kwa nini umeniacha pale msalabani? Niliona nimeachwa kabisa. Nimeachwa. Sikuona, sikuhisia ule uwepo wa Mungu ambao nilikuwa nimezoea kuusikia. Siwezi hata kuelezea jinsi ambavyo yani ilikuwa ni nilijisikia vibaya mno. Kutengwa, kuachwa. Siwezi kuelezea vizuri. Hakuna maneno yanayotosha kuelezea. Unajua kwa uhakika kabisa bila wasiwasi. Nilikuwa najua ninastahili kwenda pale. Sikuweza kulalamika mbele za Mungu kwa sababu nilistahili kupelekwa kule wakati ule. Nilikuwa nastahili kabisa. Kitu ambacho kwanza watu wanaodhania wakifika kule jehanamu wanasema, "Oh, sistahili kuja hapa. Kwa nini niko hapa? Sihitaji kuwa hapa." Mimi nilikuwa najua, nilikuwa nastahili kwenda kule. Nilikuwa najua nastahili kwenda kule. Nilichokuwa naweza kumwambia ni kumlilia Mungu, "Tafadhali Bwana." Niliangalia juu nikaona mwezi. Niliona mwezi. Nikaona kuna tumaini. Kidogo nikasema Bwana.
Nililia, nikamwambia Bwana, tafadhali Bwana, sijaishi maisha makamilifu, ila ukinitoa mahali hapa nitaishi maisha jinsi kikamilifu, kwa jinsi ambavyo nitaweza. Nilimlilia kwa kila chochote nicho nacho kwa nafsi yangu na roho yangu, nilikuwa nguvu yote. Niliona mapepo haya wanatayarisha vifaa vyao vya kutesa watu walikuwa wanakuja, na walikuwa ni wengi wanakuja. Yaani kule wanaokuja hawapumziki. Yaani hapo hamepumzika, watu wanakuja tu kila sekunde. Kuna sehemu za kule JEHANAMU. Nikasema yani hiyo ilikuwa sio sehemu mbaya kuliko zote. Nikasema hiyo sehemu mbaya inafananaje? Nilikuwa nataka kuondoka pale. Nilijua nilikuwa si, kwa sababu yule nilikuwa sina uwezo wa kutoka pale. Nikamlilia Mungu sana. Nilivolia na kumsihi Bwana, nikaamka. Sio katika mwili wangu kabisa, nikaamka. Nikaa kwenye ndoto nyingine sasa. Nilipo kwenye ndoto nyingine. Katika hii ndoto nyingine nilikuwa nawabembeleza watu. Tubu, tubuni, tubuni. Nilikuwa nawaambia watu wauaji, watu wa mtaani, watu walioko jela, kila mtu nawaambia tubuni, tubuni, tubuni. JEHANAMU sio sehemu mnayotaka kwenda. Sio sehemu unataka kuwepo. Tubu, bado una muda. Mungu anakupenda, bado una nafasi ya kutubu. Hakuna aliyekuwa ananisikiliza. Hakuna aliyekuwa anataka kusikia. Hakuna aliyekuwa anataka kutubu. Unajua wengi hawataki kusikia kutubu mpaka wakipelekwa kule JEHANAMU. Kama nilivyopelekwa mimi. Unajua wimbo wa kule? Kule na kuahidi watu walikuwa huwa hawataki kutubu mpaka wakifika kule JEHANAMU. Makanisa yamejaa, unaposikia wanatubu, hujatubu kama ambavyo ukifika kule JEHANAMU. Mpaka ukifika kule, ukiona yanayoendelea kule, ukapitia yale, hujasikia watu wanatubu kama kutubu kunakoendelea kule. Hujawahi kama wanakotubu kule. Na kuahidi, ningeweza nikakupa hata pesa yangu ya mwisho. Hujasikia kutubu kama kunavyoendelea kule. Lakini wanatubu siku nzima, lakini hakuna anayewasikia. Hebu fikiria, hakuna anayesikia kutubu kwao. Hakuna anayejali. Wanamlilia Mungu siku nzima. Hakuna masaa 24, hakuna anayewasikia kule. Hakuna anayewasikia. Hakuna anayeweza kuwaokoa. Hakuna anayeweza kuwavuta kawatoa kule. Hakuna anayeweza katoa roho zao kule, nafsi zao kule. Hakuna pesa itaweza kukutoa JEHANAMU. Hakuna pesa ya kutosha kutoa JEHANAMU. Hakuna. Na nikiwa nazungumzia hilo pia, kuhusu haya mapepo, kuona kuhusu haya mapepo, nilijua wangenikamata hata kama nilikuwa nimelala usingizi. Nilisahau wakati ule kwamba nilikuwa niko usingizini. Nilipofika kule JEHANAMU, nilisahau kwamba nilikuwaga usingizini. Nilisahau kabisa. Nilijua ni katika roho. Nilijua ni katika roho. Na nilijua nabaki kule. Nilikuwa najua wakinikamata, ah, basi hapa ndio ningebaki kule kule. Na unajiuliza, kwa nini watu wanalala wanakufa usingizini? Sio bahati mbaya. Wakati mwingine sio kutu bahati mbaya. Sio. Sisi ni roho pia. Ni mwili lakini pia ni wa kiroho pia. Unadhania hima haya mapepo hawakujua ni nani? Hawakujui? Unadhania hawakujua ni nani? Unadhania hawajui jina lako? Hawana jina lako kule JEHANAMU? Wanalo jina lako. Unadhania wakungojei? Unawazimu kama unadhania hawakujui kule chini. Wanajua jina lako. Wanajua unachofanya na wanakuangalia na wanakusubiri kwa hamu. Kama nilivyokuambia,
wana vifaa vya mateso, watu wanakuja na wanaingia kazini. Wale watu wajui kinachowangojea pale. Ukiingia kule hujui cha kutegemea. Huwezi kukimbia, huwezi kujificha. Ni giza totoro kabisa. Huwezi kujificha. Hebu fikiria. Ni giza totoro, lakini bado huwezi kujificha. Wanajua uko wapi. Huwezi kusema kwamba eti haonekani. Hata katika giza wao wanakuona. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Unaweza kuelewa kwamba adui ana katiba, ana mkataba kuhusu nafsi yako kama usipotengeneza na Mungu. Nilijifunza kutoka kwa mchungaji wangu, shetani anajua sheria na kanuni za kiroho, anazijua na anazitumia. Hawezi kuingia usipomfungulia mlango. Hawezi kuingia kwako. Hawezi kuingia ndani ya mtu yoyote, mapepo, usipofungua mlango. Tuseme kwamba unachoma majani ya sage, unaangalia ngono, unazini, unakuwa mzinzi, unafungua milango na mapepo haya wakija ndani yako, wakija ndani yako tayari wamekumiliki, wamekumiliki. Wana mkataba juu yako. Yaani wana sehemu yako jehanamu inakungoja. Tayari wana mkataba. Hakuna anayevunja. Atakayevunja ni Yesu peke yake. Ni wewe kumpokea Yesu. Hakuna anaweza kuvunja mkataba huu. Umpokee Yesu na umkamate vizuri. Ndio kitakachokuokoa. Hii sio mchezo tena. Una wasiwasi kuhusu kodi ya nyumba, sijui deni la nyumba, sijui shule, mambo madogo, mambo mengi hapa duniani. Baada ya kuwa na wasiwasi na roho yako. Wewe unajitahidi kujaza pesa kwenye benki, lakini umefilisika kule mbinguni. Unataka kuwa milionea na hapa, kule mbinguni wewe ni maskini hoe hai. Hujafanya chochote cha kuingia kule mbinguni. Utafanya nini wakija kuchukua nafsi yako? Hiyo pesa itakuokoa? Itakuokoa chochote? Hebu jiweke sawa na Mungu. Tengeneza na Mungu. Kwa sababu shetani halali. Wewe unalala katika ulimwengu wa roho, umekufa katika roho. Ndio maana hawana wasiwasi na wewe. Wanajua unaelekea kule. Wanajua mwenye umeshajipeleka. Unaendelea na mambo ya dunia. Unaendelea kama vile hamna kinachoendelea, unaendelea na maisha yako tu. Umtumikie Yesu. Utaki kuokoka. Utaki kumtumikia Mungu. Unafanya dhambi za pembeni. Unaweza ukafa sekunde yote ile. Kule wanafurahia, wanasherekea kwa sababu wana mkataba juu ya maisha yako kama hauishi kitakatifu. Huu sio mchezo. Acha kucheza na rafsi yako. Unataka kuwa nani, Facebook mashuhuri? Toka kwenye Facebook, nenda kwenye uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Ingia kwenye, tafuta uso wa Bwana. Omba, omba ufunguliwe. Omba, peleka maombi mbele za Bwana ili uweze kukombolewa, ufunguliwe na mapepo ya ambayo yanakusumbua, yanakuja. Wanajua unaenda wapi? Niamini. Shetani anajua unapoenda, anajua. Wala hujui unapoenda, ila shetani anajua unapoenda. Ndio maana maisha yako ni mepesi tu, mambo ya kilaini. Kila ulichoomba unacho. Kila unachotaka unacho. Ili usione kwamba da, kuna tatizo hapa, inabidi nirekebishe. Biblia inasema tutapitia mateso mengi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kila kitu hapa duniani kinapaswa kuwa kinyume na sisi. Unakuwa rafiki zako wanakunywa na wewe pombe, wanaenda kwenye mapati. Unafanya kila kitu wanachofanya walimwengu. Wala hata huna utofauti. Unakubaliana nao. Na umeokoka, wengine wameokoka, wengine hamjaokoka. Jitengeneze mwenyewe, jiweke sawa. Jiweke sawa sawa na Mungu. Nitamaliza hii video kwa sababu sitaki kuendelea na kuendelea na kuendelea. Jitengeneza na Mungu, jiweke sawa, okoka. Nitatengeneza video zaidi kuhusu Bwana aliyekuwa na mambo aliyokuwa ananionyesha. Ninaomba Mungu kwa kinachoendelea, kwa kinachotokea Marekani na ulimwengu, kitakachoingia kwenye ulimwengu huu.
inabidi ufahamu. Unatakiwa ujitayarishe wewe. Kama una familia, tayarisha familia yako. Tayarisha familia yako. Mjitayarisheni kwa kipindi kigumu kinachokuja. Ninamaliza hii video, ninawapenda. Kwa upendo wa Bwana, uso wa Bwana ung'ae juu yenu. Ninaelewa kwamba hizi siku za mwisho Mungu anakupa ndoto, anakupa maono kuhusu kinachokuja kuendelea na kukuonya. Nawapenda. Mungu awabariki sana. Haleluya mtu wa Mungu. Asante kwa kusikiliza ushuhuda huu. Ninaamini umesikia shuhuda nyingi. Huu ni mmoja wapo tu sehemu. Watu waliookoka na wanaopenda Mungu wako ulimwengu mzima. Usikae ukasema labda Marekani hamna watu wanaopenda Mungu au nchi fulani. Huyu ni kijana mdogo na ni mwanajeshi na amekuwa kanisani, ana mke na watoto, na katika kuona kwake alikuwa anaishi maisha mazuri tu ya kumtumikia Mungu. Ndoto hii kwa kuona kwake. Ndoto hii au experience hii aliipata, hakuwa anakunywa pombe, hakuwa amelewa, hakuwa ana ugomvi na mtu, hakuwa na wasiwasi, hakuwa amekunywa madawa wala chochote. Mungu alimchagua apitie hiki ili aje kushuhudia. Na sisi tunachofanya tunatafsiri kuwafikia wale ambao utawagusa. Unajua watumishi wa Mungu tunamtoa mtu kutoka point A kufika kwa Bwana Yesu. Point A, B, C, D. Kwa hiyo pale tunapokusogeza, tafadhali tubu leo, okoka leo. Katika chini ya hii video kuna link ya sala ya toba na kuna link ya grupu ya WhatsApp ambayo ukija kama unataka kuhusu masomo ya kukulia wokovu, unahitaji ujue kwamba unatakiwa Matendo ya Mitume 2:38, fungua usome. Tunatakiwa tutubu, tubatizwe kwa jina la Yesu na tuendelee kujitayarisha ili tustahili kujazwa na Roho Mtakatifu. Hujatimiza hayo matatu, asikudanganye mtu, kuingia mbinguni kwako ni kwa wasiwasi. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu atakuongoza na kukusaidia ili uweze kuishi kitakatifu ustahili kuingia mbinguni. Watu wamekuwa wanaambiwa kwamba ukimpokea Yesu inatosha. Ukifanikiwa kubatizwa, unaweza kubatizwa kwa njia yote. No, unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama alivyofanya wafuasi wake. Sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Na wachungaji wanaobatiza hivyo ni wachache. Shetani anafahamu. Kama wewe ni mchungaji na unabatiza kwa jina la Yesu, tafadhali tumia hiyo link, kwa sababu tunakusanya majina na tunataka kuona unavyofundisha. Kama una YouTube, kama unafundisha chochote, tuhakikishe kuna watu wetu wapo Tanzania wanaosaidia. Kama uko nchi fulani, tafadhali, kuna Watanzania wanakuja wakiomba ushauri kutoka nchi mbalimbali, tafadhali karibu na tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Kama unataka kukulia wokovu, kuna group Telegram, kuna WhatsApp, tutakutumia resources zinazostahili. Tafadhali, tutubu, tuokoke, tuliookoka tutunze wokovu, tutunze utakatifu. Hatutaingia mbinguni kwa vigezo vyetu. Tutaingia mbinguni kwa vigezo vya neno la Mungu. Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo kwa neema zake, lakini ni ile neema ya kutusaidia kusimama, kutembea sawasawa na neno na kuvumilia hizi dakika za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Hatujui lini tutaitwa. Ndio maana unaona sisi tumepambana. Tunaweza kutafsiri, tunatafsiri. Tunaweza kufundisha, tunafundisha. Kwa sababu siku ya siku tukiitwa mbele za Mungu, tunatakiwa tu tumefanya kila tunachoweza. Upande wako utafanyaje kazi ya Mungu? Anza kwa kushare hii video na mtu mwingine. Kuna mtu itamuokoa, kuna mtu itamuonya, kuna mtu itamsogeza mbele za Mungu, kuna mtu itamsaidia kutubu akaokoka. Kwa hiyo Mungu akubariki, tunakuombea. Asanteni.